Copa. Se vamos na semana que vamos ser para a Copa. Qual principal é oito? Najua ile challenges ambayo tunapitia hapa upande wa Wendo, mambo ya sukari, mambo ya factory. Hii factory kuna rumors ilikuwa inasemekana inaenda. Mlisikia mkusikia? Tunataka kuweka serikali ambayo itakomboa maneno ya viwanda ndani ya kaunti ya Migori. Kwa hivyo, kwa sababu tuko na wakati mfupi, wacha niweze kukaribisha Madam Jane Moronge pia atasimama. Ngoja kidogo ndugu yangu. Basi, watu wa Wendo hamjambo. Awendo wente. Basi tunaandamana na ndugu yangu Eugene Wamalwa, leader wa DAP. Tunaandamana na viongozi kama vile Mabendo Mama na Girono wanatoka upande ule wa Kuria. Kuna wengine watoka Kisii hapa. Kisii timu iko hapa. Na pale kuna waheshimiwa moja anaitwa Mawadhe kutoka Embakasi. Na yule ni senator anatoka Machakos, Agnes Kavindu. Na hapo kuna mheshimiwa anaitwa Mada Mole wa Matungulu kwa Machakos. Na hapo kuna mama kaunti wa Kitui anaitwa Dr. Irene Kasalu. Na kuna team pale majority leader kutoka Kitui. Tuko watu wengi. Tumelala Kisii. Juzi tulipitia pande wa Kuria. Na sasa hivi hata ndugu Ochilo ndio huyo anakuja. Aliyasema ana tumkaribishe gavana wenu Ochilo. Ayako. Asante, tuko hapa kama timu Azimio. Akisema Azimio, sema inawezekana. Azimio, Azimio, wangapi wanaamini inawezekana? Asante gavana, karibu. Karibu sana. Thank you. Thank you. Gavana, we have just arrived. And thank you for coming. We assume you have welcomed us. Na tunafurahi. Hebu tumshangilie Gavana Ochilo yako. Unajua nguvu ya Baba Raila Amolo Odinga inatokana na viongozi kama Gavana Ochilo yako ambaye hawezi kutingizika kwa mambo ya Baba na mambo ya Azimio na mambo ya ODM. Kwa hivyo tunafurahi tumetoka Rongo. Tumelala Kisii. Salamu nyingi kutoka kwa mwenzako Gavana Simba Arati wa Kisii ambaye vile vile atingiziki. Tuko na viongozi hapa kwa kifupi ndio wajue ile ni timu ya kwako ile unawajua hawa. Hawa huyu mama Girono na huyu mwingine ni timu unity Mochilo. Majority leader anakubrief. Na kwa hivyo apanda hapa ni huyo alikuwa mea wa Kisii anaitwa Samo Omando. Na huyo engineer Robert anatoka Kisii. Na huyo mama anaitwa Cherani. Anaongea kama Cherani papa papa papa. Tena unajua ndugu yetu leader wa DAP mheshimiwa Eugene Wamalwa. Mawadhi ako pale. Kavindu Agnes seneta ako hapo. Mwana Mole ako hapo. Irene Kasalu ako hapa na team ya leaders kutoka Kitui. Mimi naomba tu niseme afuatayo na nimpe ndugu yangu huyu ndio aongee, alafu pengine gavana atakamilisha mambo haya. Mimi naona hivi. Kwanza tunawaletea salamu za Baba. Munazipokea? Munazipokea kweli? Ama munababaika? Wangapi nasema hawezi kubabaika? Yale Baba ametufunza miaka yote hiyo ya kudumisha demokrasia, kupigania haki za mwananchi wa kawaida,
kusema lazima huyu mtu anaitwa Zakayo ashuke kutoka kwa mti, asiposhuka tunakata mti, kwa sababu ya gharama kubwa ya maisha, kwa sababu ya ushuru. Ushuru kila mahali. Sasa ameleta ushuru wa nyumba. Leo tunaona kweli ukoloni mamboleo imerudi Kenya. Kwa sababu huwezi kuhesabiwa kuku yako, mbuzi zako ndio ulipe ushuru 5%. Na huku kuna watu wamechaguliwa na wananchi wakaenda kwa bunge wakatekwa nyara na serikali ya Kenya kwanza. Tunasema sisi wana Azimio kwanza tunaungana kama kitu kimoja. Hatubanduki na yale baba amesimamia yote tutaimarisha. Sasa hivi tunaona na tunamwombea baba apate hii kiti, awe baba wa mababa wa Afrika. Tunaona hiyo. Yaani atakuwa chairman ya president 54 president. Kwa hivyo lazima kwa wakati huu atafute hiyo kura. Na tunashukuru kwamba Kenya inamuunga mkono kama Kenya. Hakuna Azimio kwa mambo ya baba na hakuna Kenya kwanza. Wote wanashikana kwa sababu is a Kenyan business kwa apate kiti hicho. Kwa sababu sio kila mtu wa kawaida anaweza kupatiwa mamlaka kama hayo. Hapa Uganda inamuunga mkono Museveni, Kagame anamuunga mkono wa Rwanda, president wa Burundi anamuunga mkono, Mama Suluhu wa Tanzania anamuunga mkono, Salva Kiir wa South Sudan anamuunga mkono. Hata President Felix Tshisekedi wa DRC anamuunga mkono. Hata president wa Somalia anamuunga mkono. Yaani hakuna mtu kama baba. Zinyinyi mmemzaa baba. Mshangilie kabisa heshima hiyo. Na najua hata Ramaphosa wa South Africa anamuunga mkono. Najua Kaidi wa Zambia anamuunga mkono. Najua hata Prime Minister wa Ethiopia atamuunga mkono. Kwa sababu hii ni heshima. Kuacha baba aende atengeneze Afrika iwe nchi ama kontinenti yenye baraka kubwa. Na hiyo ikiendelea na sisi ambao tunasalia hapa, captain amepata hiyo nusu, atapata hiyo half term, na sisi na kina Eugene na wenzetu tuendelee mbele, kina Uchilo yako na timu yote ya Azimio, na tutapinga unyanyasaji kwamba anataka kubinafsisha Sony Sugar bila hata kuwahusisha wananchi, bila kuhusisha wanabunge. Tunakataa, wangama zamba, tunakataa mambo kama hayo. Hii ni rasilimali ya watu, ya watu wa South Nyanza, watu wa Kenya hii. Kwa hivyo mambo haya mjue hatutakubali. Ni kama wanataka kubinafsisha KICC. Ukiangalia noti yako unapigwa KICC. Nani ananunua KICC? Bila kuuliza wananchi. Mahakama imesimamisha mambo hayo. Na tunajua nataka kutumia kichini chini. Gharama ya maisha ndio hiyo. Na tunasema kwa mfano, tunapinga kabisa kana wanaazamio mambo ya kuleta kodi ya nyumba. Walisema atapatia kina mama mboga, itakuwa serikali ya mama mboga. Nauliza, kwani Mudavadi ndiye mama mboga? Ama Kachieda ndiye bodaboda? Hapana. Hawa watu wana udanganyifu wa hali ya juu. Na tunakataa uongo, uongo kabisa. Vile baba amesimamia heshima, tukashikana pamoja, tukaleta katiba mpya 2010. Hiyo katiba ndio ukombozi wa Kenya wa kweli. Kwa sababu hawa lazima tuambie kila kuchao wakileta mamlaka kuharibu mamlaka, tunaonyesha document 2010 iliyoletwa na Kibaki, na Mungu alaze roho yake vyema, na Raila Odinga juu ya ungatuzi, na ndio mnaweza kuwa na mali yenu. Tulipoenda kuzungumza kule National Dialogue Committee, ulikuwa na mwenzangu hapa Eugene Wamalwa, lakini ilipofika maisha ya gharama, Eugene akakataa kuweka sahihi, kwa sababu anasema lazima asimame mahali mwananchi anaumia. Kwa hivyo yale ambayo inaendelea, nyinyi mlijitokeza mkafanya maandamano kwa sababu ya gharama ya maisha. Watu wetu wakauawa huku, waliuawa wengi, hata Machakos, Mlolongo kule,
Wakisii wakavunja rekodi ya maandamano, na ni haki ya mwananchi kuandamana kikatiba. Mgomo na daktari sasa hivi unaendelea, na badala ya kushughulikia swala hili, Kenya Kwanza hawajali, wanasema hana pesa ya kulipa madaktari, na huku ana pesa ya kuweka 4 billion ya kukunywa chai Ikulu kila saa 10 na hawezi kulipa madaktari. Kwa hivyo lazima tuwakosoe, kwa sababu Raila anaenda OAU ama AU haimaanishi kwamba Wakenya tutanyamaza tukanyangwe. Hata kama wakitusaidia, wakitunyima zaidi, tunaweza kusema kuja weekend moja tusaidiane na hao watu, ama namna gani? Wangapi wanasema tunamtakia Raila mema kabisa kabisa? Tumeongea kwa kindani na Raila, unajua vile tumetoka mbali na Raila Odinga, si unajua? Tumeongea kindani, na hiyo siwezi hata kuwaambia. Mkiniona hapa mjue Raila mwenyewe alikuwa. Tumetoka mbali, tunataka kukomesha wizi wa kura. Kama sio Raila kuibiwa kura, angekuwa anakamilisha, amekuwa kama 2013 na 2017 angekuwa amemaliza 10 years, lakini wizi ndio huo. Na ndio sasa tukasema katika tume mpya ambayo itaundwa, ile katiba ile tumezungumza juu ya National Dialogue Committee, tukakubaliana hiyo team lazima ikubaliane baina ya Ruto na Raila. Kwa hivyo Raila bado anashikilia mahali pakubwa sana katika historia na mambo yetu ya Kenya hii. Kwa sasa ngoja basi nimkabidhi microphone Mheshimiwa Eugene Wamalwa, ambaye haogopi. Huyu bwana karibu tuwawe na yeye madhare kwa maandamano, lakini baba akaribu risasi 10 akakuja tukasimama kwa mahali, you may know governor, mahali ya that place of brother has a restaurant near Karen kwa Rafa Utuji. Tulisimama hapo, Raila kaniambia njoo Kalonzo nikuonyeshe hesabu hii, risasi moja, risasi ingine, risasi, tukahesabu 10. Kama sio kuwa ilikuwa Ahmad Vieko, hatungekuwa na baba, unanielewa? Lakini hatufi moyo, hatufi moyo, na tunashikamana mpaka tuokoe Kenya hii vilivyo, ukombozi kamili uonekane. Sio watu wanamweka mtu wa vitandawili, na kesho mkija hapa unaanza kumshangilia yani mtu ile, mtu wa vitandawili na mnamshangilia, anamweka baba mtu wa vitandawili. Ni lazima tushikilie mahali baba ametufikisha. Wangapi wanaamini wameamua, lazima tushikane kabisa, tukae kama Azimio, Azimio la Umoja One Kenya, ODM ikiwa strong, Wiper iko strong, DAP iko strong, hata KANU iko strong, si ndio? Na Uhuru Kenyatta na Jubilee wako strong. Ndio sisi tushikamane tuokoe Kenya hii. Mheshimiwa Eugene Wamalwa tafadhali. Asante sana, asante sana, asante, asante, asante.